Jumlah kuasa wangku. Baka. Eh? Untuk kendera kendera pasti angin. Ni mtu kidogo lakini huyo mtu kidogo kwa ajili ya kwa ajili anatosha kila kitu. Maana 50 bobo tu tunaera sasa. Sasa hivi ni yani usi akula homena shilingi 150 nyanyo za roho 150 tete. Obo taraji anga 50 ni chocho kule siborile la handu icho ni jamu dugu jamba asia. Oba asia aba kwa rambwe 50 icho nyala huku la bila kulia biose mungu. Jua kwamba hata mimi pia mfuko wangu leo imefanya nini? Leo yangu pia imeenda kwa uchumi. Imeenda kwa uchumi. Aje pesa yenyewe nataka kwenda kupeleka kwa pombe pale ndo naniambia imeenda kwa uchumi. Mkulima jana niambia ameshinda beti ya 200. Mimi najua kwanza niko na jaya very situation. Na kuambia vile chogoloko okay. Lazima mimi nitakunywa pombe mambo ya muziki. Bona ya. Nani mbawa barambwe? Uko na yeye. Ni swali zangu sana cha yako becho mami hata basi kwa meda kwa chapa kuna busi. Yaani wewe ni mtu wa aina gani? Ona hapa kwa mama nenda 50 kwa ndana nyangu kwaende here 50. Nani huo uka sanga kwaende here sende nyingi. Mambo na 50 hiyo. Hiyo 50 ndio yenye iko. Acha sindaka umanya. Hiyo 50 yenye iko inatosha nyinyi kula ugali ngavuse huru. Usia kujana. Ochira mguni wewe unje. Ah, hiyo mimi sitakujua. Hiyo ni mambo ya dumbu hasi. Kwa nyumba. Basi hata angalia kama unga iko. Uchukue au uingie ndani uchukue 50 bob. Ingira mgari wa muwe unje busia ngiri ngiri bob. Kila siku nasema ochomwa mama mbawa baba na mbawa ahirini. Ochomwa mama ndo alafu busia bula mbona hapo ingira mkati. Nalo mimi niende wapi? Ah, hii mama kama hakuna. Hai heri niende kwa nikunywe pombe. I know I will make myself become very chocho. Mwana konera keni. Hapa kwangu hapana. Hamsini yeye hiyo. Nyana hata kutupira. Cho mwana konera keni. Kwangu kwa nyumba hapana. Ngoja kwanza nikuonyeshe. Unafanya nini? Heri niende. Heri niende fanye chochote lakini senda kufunya nyole lunch. Sasa hivi ndio kuna uchumi. Hata unaweza kufanya shilingi 20 na pesa shilingi 20 atakuwa amekusaidia. Enda tuone kama utapata hiyo ugali. Wewe enda tu. Acha tu niende. I know kila kitu nafanya. Ah, kakambo wewe. Nenda rahunyola. Leo mimi lazima rahunyola. Lunch lazima nipate. Lunch lazima upate na 50 bob yako. Sasa acha kule na 50 bob. Baada ka uliela. Aliena anti nende 50 bob. Kile kule ni hapo. Bwana nende anaanza kaje bana mbo 50 bob. Babako ni mjinga. Babako ni mjinga. Kwa mjinga kama babako. Babaka anaacha 50 bob. 50 bob. Nyinyi muka hapa alafu yeye pia anaenda kukunywa alafu anarudi anataka kukula. Najua babako venye ni mjinga. Aha baba, leo anaenda hakunywa pombe na hasirudi hapa. Leo anataka kukaa hapa kwa mlango kuona anarudi kwenda kukula ugali ya nani. Aenda analo. Maisha ile imekuwa ngumu. Sijui hata itakuwaje kwa hii dunia. Wewe sasa umeamuaje huko ndani? Mimi nataka nitoke niende nitafute. Wewe ndio utafute. Nilisa, nataka nikitoka huko nikirudi nipate kama chakula kwa. Mbona mimi niko njaa? Sasa nijapo nikukula ni pesa ngapi machoko hapo kunacho? Ngapi nimeacha hapa? Ni pesa ngapi? 20. 20 si ndio? Haya, nataka hii 20 ununue uto, nyanya, kitungu na ujue sitaki kula mboga. Unda kula nini? Nyama. 20 ukiacha 20 natosha kununua nyama. Yaani, hii si pesa. Nataka pesa. Nyama, ununue unga. Nikikuja kwanza nipate umepika hapo uji na ikuwe na sukari. Sitaki kujua tu hakuna nini hakuna nini sawa? Hii ni pesa. Umesema ni pesa ngapi? 20. Sasa hii 20 hii. Nataka upige nayo budget. Wewe ni mwanamke nilikutoa kwenyu ukujenge unanipigia budget hata nikiwa na 5 bob. Sasa hii pesa utapiga nayo budget nikuje nipate hapo chakula imeshaiva mimi kule. Sitaki kujua. Sasa 20, umache 20 mafuta mboga nyanya uto usijuma rondaka uji kuna sukari unataka nyama. 20 kanua nyama. Yaani hizi pesa na okotanga. Mimi nenda kuingia kwa mtaro na chimba nitafute 20. Sasa hii utaki. Haya, nimekuongezea 10 basi ni 30. Sasa nakupatia. Nirudi kama ushapiga budget yote. Na nataka nirudi nipate chakula meiva nikule. Chakula gani? Ugali na mrenda. Mrenda? Nataka nyama. Hii 20 inatosha mrenda inatosha magadi. Hawa sichana wenye tunapata saini wa kutusumbua tu. Hata ningejua ningeenda nioe ushago. Ona nimekuwa hapa town na kupatia 30 bob baada ya kutosha. Ingekuwa msichana wa ushago hata ingekuwa imeshatosha. Uki 30 bob inanua nini? Inanua nini hii pesa? Wewe kwenye ulikuwa wangu unaona pesa kama hizo? Unajua siku tu tulikulanga asubuhi chai na mkate imepakwa blue band. Eh?
Eh? Itati babu itatosha nini? Itabidi imetosha. Basi ungebaki huko babaka kuoe. Mimi nimekuwa nimekuleta kwangu naishi kwetu. Nitaenda basi. Wapi? Kwetu. Kufanya nini? Babangu anioe. Eh? Eh. Oh. Umekuja kwangu umekuwa na kiburi. So kiburi. Eh. Itati babu dato. Hii shilingi 30 natosha mboga gani? Si nyama. Nyama. Eh. Unajua nyama sio kilo moja ni pesa ngapi? Si ni 5 bob. Nyama kilo moja ni 5 bob? Eh. Sawa, nitaenda kununua. Wewe naona ukirudi kweli. Juu umeshanishinda kabisa. Nitarudi. Nimekuachia. Wewe ingia huko ndani, jua venye unajipanga. Nikirudi nipate chakula. Utapata hapo ganda mboga. Wacha nipate uone. Utarudi. Utapata ganda mboga wewe. Nitarudi. Nenda hata nitafute wazee wangu. Wewe enda. Utarudi kweli. Wewe ndio kwanza kama nimesha kunywa utaona. Kufanya mama. Hey, muhongo. Hey, hey, oche baba. Hey, mno bwana. Mwana mkulima. Hey, chongo rabu. Hey, kakita mkulima. Kakita mkulima. Hey. Medalo today. Hey, the wife of today. Medalo today. Hey, kwa na hatu. Hey, kwa na mkulima kwangu. Kuhora. Nimaacha amusini. Hey. Mkulima. Hey. Nimetoka kwangu. Nikaeli lingapi? Hamsini. Hamsini. Hey. Yani nakuambia lakini hamsini, ikore mbakuwa wange. Hey. Yani mukazi, yani bibi ametamuka manina kama ile chiriuke nyenda kukufa kesho. Hey. Na umemwachia pesa. Na umemwachia pesa. Sa, ni kama juu ya kwamba kuna uchumi na budget sahi. Uhuru ndio ule amejifanya kwa kiti huko. Anatusumbua. Ona sasa, mabibi hawataki kuelewa. Hata mimi nimetoka kwangu umeniona tu hapa kwa miti hapa nafikiria tu nifanye nini? Sijui hata nijinyonge. Lakini siwezi kufa saa hii. Nimeenda mimi peke yangu. Yaani wapi uko boy squad? Bana maisha hii imekuwa ngumu. Sijui tutafanya aje. Mambo ya kufanya hii sijui nini. Mimi mali imefika. Kaenda kati sasa kile na shida 10. Eh. Akinifanya tu mwe. Oh wewe mwisho. Si ndio? Mimi ni baki peke. Wewe sasa hii angalia. Watu wana mabibi kwa. Unajua najua nyama akuota anaweza kula siku tatu. Na wewe nyama akuota unakulanga saa ngapi? Tena unakupa akuota ya kipande. Si ndio? Mtu mmoja bwana. Mimi kitundaka kufanya huyu msichana arudi kwao. Hata nimeshamwambia babake amuoe basi. Yeye ameniambia kwao walikuwa nakula vizuri. Sasa wataenda wakule hizo vizuri zenye walikuwa nakula huko. Nikuza alikuwa nakula vizuri lakini alikuwa anapewa pesa kwa mkono. Hapana. Ya omukhasareho okwi harira mururu. Nimempea 30 bob lakini bado asiki. Mkulima? Eh. Ndavira kunyange. Eh. Eh. Ni utaolia uli ya mwe. Oh no, punya mwenye mpakata ya lunch. Wanangu mmanyeo sa. Mimi sasa acha nikuambie, nimepata babo jirira. Mimi kwa mwanaume siku tatu na kusura kwake kuna kaa kuhisi kama makao huko. Nimefanya nini? Sasa 50 babu wewe uko na watoto? Unataka kula 50 babu anatoka huko amenyeta anataka kuja kukula. Sasa mimi akule chakula gani na hiyo 50 babu? Hiyo 50 babu yake imebaki hapo akuja ipata hapo. Lakini leo silali kwa hiyo nyumba na atakuja kulala peke yake. Nimeshapata babo jirira. Weka hapo mjinga na mkulima wako huyo hata anakuachia taratibu mahali. Riko wangu ananiachanga 50 babu. Mkulima za yamo momo. Akum. Saya momo. Ana niache 30. Nenda kwa hiyo kama mjinga na mkulima wako wewe. Waacha nikupa akili mtoto wetu sasa. Wewe usigemee bwana mmoja. Sasa hii bwana wako kwa magari wanataka wa mama. Enda tu sasa. Wapi uko tuende sasa sasa. Ona fanya hivi. Baliza kazi yako nyingine unafanya alafu kuje kwangu. Sawa na kuja. Sasa tunaoga. Kuna grete yenye niko nayo ka smart hivi na ka kiatu nitakupea. Tunaenda kupata watu wa gari. Achana na wanaume wenyewe wanaenda kunywa pumba. Hey. Kwenye mnatuongeni. Ati wanaume wenye magari. Ah, afunyani. Rudi hapa. Mbona anga funyani? Rudi hapa. Sasa
mpaka nirudi kufanya nini. Wewe kwenye unakuja kwa nyumbani tu wanaume wenye magari. Hapana, kuna story tulikuwa tunaongelea, mko na mjomba wangu amesema anakuja na gari. Ajipanga kuja aone. Bwana mjomba na gari. Hapana. Mjomba wangu na gari anakuja kunyoa. Mimi najua kwenye mjomba gani mgana kwa na gari. Najua kitu niko kwenye ni bicycle. Ni mambo ya gari hakuna message mimi nimetokea. Hapo mbacha. Uacha kudanganyia. Wewe na wewe unanidanganya. Hapana. Ndiyo kwa naenda, nikuwa wapi? Alikuwa misema tu wapi mingi kifagi.